Haya, asante sana kwa nyinyi kuja. Kwanza nataka niseme ya kwamba mimi nikiwa mjumbe wa eneo hili pamoja na viongozi wote wa kaunti ya Uasin Gishu na viongozi wengi kutoka bonde la Ufa, nataka niseme ya kwamba sisi tukiwa viongozi na tukiwa wananchi wa hapa na tukiwa watu wenye wanapenda maendeleo, nataka kwanza nikanushe matamushi ama maneno yaliyo gazeti ya Nation ya leo ya kusemekana ya kwamba fitina hiyo imetoka kusema ati mara si atukaribishi rais ama nasemekana mimi sitaongea ama nini kuchochea mwananchi. Mimi nataka niseme hiyo ni siasa ya kawaida tumezoea. Unajua watu wengi wao wanachochea wananchi wakitaka kuunganisha upande ile ya mrengo ya State House na mwananchi na sisi. Nataka niseme sisi tukiwa viongozi wa Jubilee na mimi aswa nikiwa kiongozi ama mjumbe kutoka eneo hili, nataka niseme kesho kwetu ni siku kubwa sana. Na ni siku kubwa sana kwangu kwa sababu Rivatex imekuwa na shida kwa muda mrefu sana. Na wakati tuliomba rais tuweke pesa Rivatex tufufue ikiwanda, alikubali na tukaweka pesa. Na mimi nataka nimwambie rais, pongezi sana, hii ni kasi yako na tunakukaribisha kesho ukuje ufungue rasmi.